Because we are saying the year 2024. Can you tell the person next to you? Year 2024. We are breaking barriers. We are breaking barriers and limitations. And limitations. Abia watu wawiri ama watatu yule alikuwa anataka kulala umwambie year 2024. We are breaking barriers and limitations. Bwana asifiwe. And our text is Isaiah chapter 45 verse number 2 and 3. Na kifungu chetu ni Isaiah 45 2 na 3. Where the Lord has promised us to go before us. Ambapo Bwana ametuahidi kwamba ataenda mbele zetu. And level all the mountains. Na kupasawazisha mahali pote palipo paruza. And break down all the gates of bronze. Na kuvunja vipande milango ya shaba. And cut through the bars of iron. Na kukatakata mapingo ya chuma. Praise the Lord. Verse number 3. Tatu inasema, I will give you hidden treasures. Nami nitakupa hazina za gizani. So this year we are not going to struggle. Basi mwaka huu hatutang'ang'ana. Because God is giving us hidden treasures. Kwa sababu Bwana anatupa hazina za gizani. Riches stored in secret places. Na mali zilizofichwa mahali pa siri. And even the world will know that we serve the Lord. Na hata ulimwengu utajua kwamba sisi tunamtumikia Bwana. And the Lord knows us by our names. Na Bwana yua tujua kwa majina. Mwambie mwenzako Mungu anajua jina langu. Hilo usionge gai nio ile twali yako. Mwambie wewe unaweza kukosa kunijua. Wewe no wage kumenya. Lakini mimi najulikana biguni. No nie nijulikana matwini. Ah, guza mtu mwambie wewe unajulikana biguni. Wewe hii ndio ikaina matwini. God knows us and has called us by his name. Mungu anatujua na ametuita kwa jina lake. And he is breaking barriers for us. Na yeye anavunja vizuizi kwa sababu. Second Chronicles chapter 20 verse number 17. Mambo ya Nyakati wa pili 20:17. God told Jehoshaphat. Mungu akamwambia Yehoshafati. You do not have to fight these battles. Ya kwamba wewe haitakupasa kupigana vita hivi. And I want all of us to say again. Na ningependa sisi sote tuseme tena. No, you might not be able to lead what is there, but say, I will not have to fight this battle. Sema ya kwamba sitapigana vita hivi. Say, I will not have to fight this battle. Sitapigana vita hivi. I will take my possession. Mimi nitachukua nafasi yangu. I will stand firm and see the deliverance the Lord will give me. Lakini nitasimama imara na kuona wokovu Bwana atakao nilipa. I will not be afraid. Sitaogopa. I will not be discouraged. Sitafadhaika. I will go out and face them. Nitaenenda na kutazamana nao. And the Lord will be with me. Na Bwana atakuwa pamoja nami. That is what we are confessing. Hivyo ndivyo tunavyokiri. That we are not going to fight our battles. Ya kwamba vita hivi sisi hatutapigana. All the battles that are going to come our way. Vita vyote vitakavyotujia. We don't have to fight them. Sisi sio lazima tuvipigane. Inua mkono useme I don't have to fight these battles. Wewe kwa kuna igoro uge si lazima nipigane. I don't have to fight these battles. Eh, sio lazima nipigane hivi. I will take my possession. Nitachukua nafasi yangu. I will stand firm. Nitasimama imara. I will not be afraid. Sitaogopa. I will not be discouraged. Sitafadhaika. I will go out and face them. Lakini nitaenenda na kukutana nao. Because the Lord is with me. Kwa sababu Bwana yuko pamoja nami. Praise the Lord. Bwana asifiwe. And that is our declaration this year. Na hiyo ndio kauli yetu mwaka huu. That what it means is na inayomaanisha ni hivi. That God is going to give us opportunities. Ya kwamba Bwana atatupa nafasi. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Just face somebody and you tell them what the Lord is telling us. He is going to give you an opportunity to excel. Atakupatia nafasi ya kufuzu. Hata mwambie na Kiingereza ni kama hiyo inaingia. Eh, mwile na kidogo nikiondrea. Mwambie God is giving you an opportunity to excel. God is giving you an opportunity to excel. So you should seize the opportunity. Kwa hivyo jinyakulie nafasi hiyo. Because the Lord wants you to excel. Kwa sababu Bwana anataka ufaulu. In the book of Ecclesiastes chapter 3, katika kitabu cha Mhubiri 3, verse number 11, 11,
The Bible says that Ecclesiastes chapter 3, verse number 11. Mhubiri, tatu, kumi na moja. He has made everything beautiful in its time. Yeye amekifanya kila kitu kupendeza kwa wakati wake. He has also set eternity in the human heart. Pia ameweka umilele katika mikono ya binadamu. Yet no one can fathom na hakuna anayeweza kuyaelewa haya. What God has done from the beginning. Ambayo Bwana amefanya tangu mwanzo. Then and the Bible says, na Biblia inasema, I know there is nothing better than people to be happy. Ya kwamba ninajua hakuna jema kwao kupita kufurahi. And to do good na kufanya mema while they live maadam wanaishi. So what the Bible says, kwa hivyo Biblia inachosema, there is time for everything. Ni ya kwamba kuna wakati wa kila jambo. There is time for everything. Kuna wakati wa kila kitu. There is time for everything on the earth. Kuna wakati wa kila kitu duniani. So and God has said everything beautiful in its time. Na kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Praise the Lord. Eh, Bwana asifiwe. Tell the person next to you there is time for everything. Mwambie huyo aliye karibu nawe kwamba kuna wakati wa kila kitu. And everything is beautiful in its own time. Na kila kitu kimefanyika kizuri kwa wakati wake. And I want to tell us what we are doing today. Na ninapenda kuambia kwamba tunachokifanya leo is beautiful and it is in God's program. Ni kizuri na kiko katika mipango ya Mungu. And everything you do, na kila kitu unachokifanya, if God allows you to do it, ikiwa Mungu atakuruhusu kukifanya, it is beautiful. Ni kizuri. I want us to declare and decree, ningependa tutangaze na kutoa kauli, my business is beautiful. Biashara yangu ni nzuri. Tuseme my business is beautiful. Biashara yangu ni nzuri. The work I do every day is good. Kazi nifanyayo kila siku ni nzuri. And God wants me to be happy. Na Mungu angependa nifurahi. Praise the Lord. Bwana asifiwe. It is the will of God that we enjoy what we do. Ni mapenzi ya Mungu tufurahie tunachokifanya. It is the will of God that you enjoy your family. Ni mapenzi ya Mungu ufurahie jamii yako. You enjoy your life. Ufurahie maisha yako. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So as you live, basi unapoishi, ask the Lord, muulize Mungu, what do you want me to do? Mapenzi yako ni yapi niyafanye? At this time, wakati huu, is what I am doing making you happy? Je, kile ninachokifanya kinakufurahisha? Ecclesiastes chapter 9, na Mhubiri sura ya 9, verse number 11. 11. Ecclesiastes chapter 9, verse number 11. Mhubiri 9:11. He continues to say, I have seen something else under the sun. Endelea kusema nikarudi na kuona chini ya jua. The lace is not for this, it's not to the swift. Can we all lead this? This is good. Can we, if you can? Yeah. And if you are not able to lead there, you can lead what you have. One, two, go. I have seen something else under the sun. The lace is not to the swift, or battle to the strong, nor does food come to the wise, or wealth to the brilliant, or favor to the learned. But time and a chance happen to them all. Shall we read in Swahili? Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. So what the Ecclesiast is saying, ambacho mhubiri anasema, God recognized that we have different abilities. Ni kwamba Mungu anatambua kwamba tuna uwezo tofauti. And God recognize all what we do and abilities that we have. Na Mungu anatambua yote ambayo sisi hufanya na uwezo tulio nao. Some people are swift. Wengine wana mbio. Others are strong. Wengine ni hodari. There are people with a lot of wealth. Wengine ni matajiri.
matajiri sana. Others are brilliant. Wengine wana hekima tele. But the last verse, this is what he says. Lakini ya mwisho hivi ndivyo nasema. Time and a chance. Ya kwamba wakati. Happened to them all. Huwafanyikia wote. This word chance. Neno hili. Bahati. If you go to the original language. Ukiingia katika lugha ya asili. It can also be. It also has the idea of opportunity. Inaleta jambo lile ama wazo lile la nafasi. Praise the Lord. Bwana asifiwe. It talks about time. Inanena kuhusu wakati. All of us. Sisi sote. We see things in form of time. Tunaona mambo kwa njia ya wakati. The rich and the poor. Wale tajiri na wale maskini have 24 hours a day. Wana masaa 24 kwa siku. The strong and the weak. Walio na nguvu na walio wanyonge. They have 24 hours a day. Wana masaa 24 kwa siku. If they are beautiful and ugly. Ikiwa kuna wale warembo na wasio warembo ama kwenye. They all have the same time. Wote wana wakati sawa. The president and the civilians. Raisi na mtawaliwa. We all have equal time. Sisi sote tuna wakati sawa. And we have equal opportunities. Na tuna nafasi sawa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Say opportunity. Sema nafasi. And therefore what we need to do. Na basi kinachotupasa kufanya. Is to seize the opportunity. Ni kunyakua nafasi. That the Lord has given us. Ambayo Bwana ametupa. The time that God has given us. Wakati ambao Bwana ametupa. We make use of that time. Tunautumia wakati ule. Because the Lord will bless us. Kwa sababu Bwana atatubariki. If we use our time well. Ikiwa tutatumia wakati wetu vizuri. So may God help us. Basi Bwana na atusaidie. So that the Lord looks at us. Ili anapo tutazama. And he would want us to take advantage of the opportunity. Angependa tujinyakulie fursa ama nafasi. When we talk about opportunity. Basi napo nena kuhusu nafasi. It is the set of circumstances. Ni mpangilio wa mambo. That makes things happen. Or makes things possible to happen. Kufanya mambo yaweze kufanyika. So we all are looking for opportunities. Basi sisi sote tunatafuta nafasi. Kila mmoja wetu unapokaa. Omwe witu hindiri ya ugu tura. Kuwa unatafuta nafasi. Kona kuwa ogieza ihida. Ya kuendelea. Kanaka nyaga agudhi inabere. In other words. Anashuwa ije. All of us should be expectant. Sisi sote ya faa tuwe wanaongoja kitu. Wana asifiwe. Wana niyarogo osho. Abia mwenzako I'm expectant. Mimi nangoje. You are expecting something. Ninatarajia kitu. Usikae bila na matarajio. Ugaikanage utari na kirigiriro. People without expectation are hopeless. Watu wasio na matarajio wamekata tamaa. So you should always expect something. Basi kaa ukitarajia kila wakati kitu. Something is happening in my life. Kwamba kuna kitu kinachofanyika katika maisha yangu. Something good is happening in my life. Kitu kizuri kinafanyika maishani mwangu. Because the Lord has a purpose for you. Kwa sababu Mungu anakusudi kwa sababu yako. Inua mkono useme God help me. Kwa hiyo kwa nguru ugekaidi. To know something is happening. Menyage ati hali unurenda wiki. In my life. Venye wa mtu ulire wako. Don't live without expectation. Basi usiishi bila matarajio. Because God has plan for you. Kwa sababu Mungu ana mpango wako. Guza moyo wako useme Mungu. Uhutia koro ya kugekai. Wewe una matarajio. Wewe na matanya. Wewe una mpango mwema juu ya maisha yangu. Wewe na mufago mwega igururia mutuli. Praise the Lord. Father ni rogo shu. He has a purpose for you. Yeye anakusudi kwako. And therefore when you stay like that. Na basi unapokaa vile. God, you are in God's program. Wewe uko katika mipango ya Mungu. Jeremiah chapter 29. Verse number 11. Jeremiah chapter 29, verse number 11. Jeremiah sura ya 29:11. This is the Lord who is speaking. For I know the plans.
plans I have for you, declares the Lord. Can you tell the person next to you? The Lord is speaking to you. I know the plans that I have for you. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. I want us now to personalize it. Say, the Lord has good plans for me. Sema ukijiguza kidogo. Bwana ana mpango mwema juu ya maisha yangu. Mawazo yanienda ya kunipeleka mbele. Meshiria makudu arana. Lakini si ya kuni. I don't know what it says. Plans to prosper you. Mawazo ya amani. And not to harm you. Wala si ya mabaya. Plans to give you hope. Mawazo kuwapa ninyi tumaini. And a future. Siku za mwisho wewe. Inua mkono useme, Lord. Sema Bwana. Thank you for the good plans that you have for me. Asante kwa sababu ya mipango mizuri ndio nayo. A future and a purpose for me. Hatima na kusudi kwa sababu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Because hope is what keeps us going. Tumaini ndilo hutuendesha mbele. Hope keeps us going. Hutumaini hutufanya kuendelea. But the time that you lose hope, lakini wakati unapotamauka, the time that you get discouraged, wakati unapokata tamaa, you have no energy of moving or going forward. Za kuendelea mbele. But when you have hope, lakini unapokuwa na tumaini, even you use your energy well. Unatumia nguvu zako vizuri. And I want to tell you, God has an opportunity for every one of us. Mungu ana nafasi kwa sababu ya kila mmoja. God has a chance for you to do something. Mungu ana nafasi yako ya kufanya jambo. Bwana asifiwe. Bwana ni arogosho. Usiseme mimi ni bure. Abia mwenzako mwambie usiseme wewe ni bure. Kana ugenidi tu. Wewe unaweza kufanya kitu. When are we killed? Asubuhi nilikuwa nina waangalia watu kadha. Kirokota kurogesho dhiri. Na ukiangalia katika Biblia. Na ukirona dhini wakili kaniro. Kuna watu wengi. Kuna ado aike. Ukiangalia Nuhu. Ukirona Nuhu. Mbwana alimuita ili ajege Sabina. Mwangani ni amuitire nigeza. Na alimuita katikati ya watu wakati ulikuwa mgumu, watu walikuwa wamekataa Mungu. Na kimuita hidari ali ilitu hidi ado maregete gai. Na akampatia nafasi ya kujega Sabina. Na kimuhe kanya kwa kadha fina. Ili aweze kuokoa jamii yake. Nigeza ahote kuhonokia nyumba yake. Hata watu wote wakiwa wabaya. Una aduo the magidhuka. Mungu anakufikiria. Kwa sababu wewe ni mtoto wake. Nitondo wewe mwana wake. Angalia mtu mwenzako umwambie. Unajua unaweza kukaa mahali useme mahali mimi ninakaa ni kama kwa shaitani. But I want to tell us, you, God knows you. Mutu mwabia, Mungu anakujua. Mungu anakujua. Hata kwa jamii hiyo umezaliwa. Unadhini wa nyumba ya shariti. Bwana asifiwe. Mwada ni rogosho. Najua kuna mtu hata anajidharau kwa sababu ya jamii alizaliwa. Nomenya kuna tumeme nanga nyundu wa kule mashariti. Sema Mungu ananijua. Mwada ni ana kuna kijana moja alizaliwa ona hemu wanakiomwe washialiwa na kwa sababu hapo alizaliwa nje ya doa na todo ashialitoje yake hiko ndugu zake ni kama wakamvuguza aliwanyina makimuigata akaenda agethie lakini Mungu akamfanya afanikiwe no kai akimuga ashilithia ndugu zake walikwenda kumtafuta ili aende akawapigania na wale wanyina magithie kumwetha nigetha athia kama saithiria maru. Hallelujah. Hallelujah. Haijalishi wewe ulizaliwa namna gani. Bila makani ya washi aliruatia. Inua mkono useme haijalishi. Oya uko na igoro gabo tira. Ulizaliwa namna gani? Da shialiruatia. Haijalishi masomo uliyosoma. Bila makani ya gedomo kiliothome. Haijalishi wewe umekuwa namna gani. Bila makani ya ukoretu atia. But
God knows you. I love the singer who sang and said, he knows my name. The singer who sang and said, he knows my name. Hallelujah. See, hata sasa useme, he knows my name. He knows my name. Anajua jina langu. He knows my name. Anajua jina langu. He knows my name. Anajua jina langu. Bwana asifiwe. Bwana nirokosha. Hata mimi nimeshawahi kujikuta mahali. Ona nini kidemora hapo. Na ninajua nina shukuru Mungu kwa sababu anajua jina langu. Ninakukosha kaini to. So this afternoon, know that God has a reason for you. Existence. You are not a mystic, and you are not an accident. Salimia watu wawili uwaambie, I'm not a mystic. Mimi sio bahati mbaya. I am not an accident. Mimi sio mkasa. Hallelujah. You are not a mystic, you are not an accident. Say us the one we are talking about, we are reading in the book of Isaiah. He was a heathen king. Yeye alikuwa ni mfalme wa mataifa. But God decided to use him. Lakini Mungu akaamua kumtumia. Even God knew Cyrus by his name even before he was born. Hata Mungu alimjua Kurusu kwa jina lake hata kabla yake kuzaliwa. And he talked about Silas. Na akanena kuhusu yeye. Long before he was born. Kitambo sana kabla ya kuzaliwa kwake. He even knew the assignment. Hata alijua kazi of Silas. Ya Kurusu. Bwana asifiwe. And God also knows your assignment. Na Mungu anajua pia kazi yako. You only need to stay in God's program. Unahitaji tu kukaa katika mpango wa Mungu. And therefore when we look at the opportunities that the Lord gives us, na basi tunapoangalia nafasi ambazo Mungu hutupa, you should seize that opportunity. Ya kupasa uone nafasi hizo. An opportunity may come in three phases. Na nafasi yaweza kujitokeza kwa njia tatu. The opportunity may come in form of chaos. Yaweza kuja kwa njia ya there are chaos in life. Kuna kuwa na mchafuko. Kuna mambo. Huwa kuna maudu. Na unaona mambo ya kija, kuna mchafuko unaigia. Uko na maudu moka ni kwaga na kihuruto. Na mambo mhayo yanakuwa ndio Mungu anataka kukusaidia katikati yake. Ninyi wa maudu mashuwa kura ni moka ya areda wakutaidili. Bwana asifiwe. And it is through chaos sometimes God wants to demonstrate his power. Na ni katika michafuko hiyo wakati mwingine Mungu angependa kuonyesha na nguvu zake. Look at when Paul was in a shipwreck. Tazama Paulo alipokuwa katika uharibifu wa meli. And when he was in that ship, now, alipokuwa katika he was a prisoner. Yeye alikuwa ni mfungwa. But he could prophesy to those people. Lakini akawatabiria watu hao. And tell them how they are going to be saved. Na kuambia vile ambavyo wangeokolewa. When Peter and disciples were in a ship, Petero na wanafunzi walipokuwa katika meli. And there was a storm. Na kukawa na dhoruba. In Mark chapter 6 from verse 45 to 53. Marko 6, 45 na 45 to 53. When they thought they were sinking, walipofikiria kwamba walikuwa wanazama, Jesus appeared in the storm. Yesu akajitokeza kwenye dhoruba. I want to declare in the name of the Lord. Ninataka kutangaza katika jina la Yesu. May Jesus appear in your storm. Yesu akutokelezee katika dhoruba. Inua mkono wako useme, may Jesus appear in my storm. Yesu anitokelezee katika dhoruba. May Jesus appear in your storm. Yesu anitokelezee katika dhoruba. May Jesus appear in your storm. Yesu ajitokeze katika dhoruba. The storm came to demonstrate dhoruba ilikuja kudhihirisha the power of God. And when Peter saw Jesus walking on water, na wakati Petero alipomwona Yesu akipanda juu, when he saw him, alipomwona, he said, if you are the one, akasema ikiwa ni wewe, bid me to come, niambie nije. And Peter had an opportunity, na Petero akapata nafasi, to walk on water, ya kutembea juu ya maji. Nataka kukuambia, utatembea juu ya dhoruba. Salimia watu wawili uambie, mimi nitatembea juu ya dhoruba hizi. I will walk on this storm. I am not sinking. Mimi sizami. Sema mara tatu, I am not sinking. Mimi sizami.
not sinking, it is time ni wakati for God to demonstrate his wa power. Mungu kudhihirisha nguvu zake. Akupatie ma miguu kama ya bata. Amuhe maguru kama bata. Utebee juu ya storm. Uzie iguru ya mai. Si ufanye hivi kama miguu ya bata. Si unajua miguu ya huyo duck inakuwa namna gani? Kwa mahana. Eh, useme sasa nitatembea. On top of the storm. Iguru ya praise the Lord. So sometimes opportunity comes in the chaos. Wakati mwingine nafasi hujitokeza kwa michafuko. And God help us to sail through. Na Mungu hutusaidia. The second thing, sometimes opportunity comes when we are challenged. Wakati mwingine nafasi hujitokeza kwa changamoto. Esther was challenged by Mordecai. Esteri akawa katika changamoto. In Esther chapter 4 verse number 14. Katika Esteri 4:14. She was challenged by Mordecai. To save her nation. Akaendewa na Mordecai ili aweze kuokoa taifa lake. Because somebody wanted to kill the children of Israel. Kwa sababu kuna mtu aliyetamani kuangamiza wana wa Israeli. And she was told not to remain silent. Na yeye akaambiwa asinyamaze. Because Mordecai. Kwa sababu Mordecai knew Esther had what it takes. Alijua kwamba Esther alikuwa na kile kilicho. I want to declare in the name of the Lord. Ningependa kutangaza katika jina la Bwana. As the prophet of God. Kama nabii wa Bwana. I declare to you. Ninatangaza kwako. You have what it takes. Una kile to save your family. You have what it takes to save your children. You have what it takes to sail through. And I want to say your children are not going to die. Your children are not going hungry. They will not go without food. You will not sleep outside. I declare in the name of the Lord. You have what it takes. Mordecai challenged Esther. Take your position. Speak on behalf of these people. And Esther believed the word. I want to tell you today, which voice are you going to believe? Unasikiza sauti gani? Uliza mwenzako ni sauti gani wewe utakubaliana naye. Chunguze watu wawili waulize. Ni sauti ileko ugwetekania nayo. Ni sauti ile yako ila wewe mudhi. Ni ile inayokuambia umeisha. Usikubali. Bwana asifiwe. I will listen to the voice of the Lord. The Lord is telling you. Mungu anakuambia. You are going far. Wewe unaenda mbali. You are going far. Wewe unaenda mbali. You are unstoppable. Wewe hauwezi simamishwa. No gates. Hakuna malango. No doors. Hakuna milango. That can stop you. Inayoweza kukuzuia. To get to your destination. Ukifika kwenye hatima yako. Praise the Lord. Because the Lord knows you by your name. Bwana anakujua kwa jina lako. So Esther was told by Mordecai. Esteri akaambiwa na Mordecai. Take your position. Chukua nafasi yako. Praise the Lord. And when Esther believed, na Esteri alipoamini, she saved her nation. Akaokoa taifa. Bwana asifiwe. I want to tell you. Ningependa kukwambia. There is somebody here. Kuna mtu hapa. Whose family is waiting for. Ambaye familia yake amsubiri. Bwana asifiwe. Niseme kwa Kiswahili. Juga na Githweli. Kuna mtu katikati yetu. Ni hare modo uliyo katikati. Jamii yake. Nyumba yao ndio inamgojea. Niwe irigirire. Bwana asifiwe. Bwana yarogosho. Si wewe na useme niwe mtu yule. Ndirotika modosho. Niwe mtu yule. Ndirotika modosho. Kwani ukitegemewa na jamii yako kuna shida gani? Irigirirwa ni nyumba ya juka hena dinori. Bwana asifiwe. Uliza mwenzako ukitegemewa na watoto wako. Irigirirwa ni ciana ciaku. Kuna shida. Hena dena. Si wakati Daudi aliingia kwa mambunaka hedele Daudi aingelile madhinaine hapana alipopandishwa hedele aingelile otongoria na akaulizwa na kiulio yule mtu atakaye muua huyu Goliathu atapewa nini mtu ulio ukiuraga Goliathu akaheoke si unajua promises zilikuwa ya kwamba yeye atapewa binti ya mfalme na kwenda ni wati miaka heo mwali wa mudhamaki and the his family will be exempted from that. Na nyumba yake dikali hagaigoti. Bwana asifiwe. Si unajua wewe ukibarikiwa watu wako wa
wako na mnaka nawe ubarikiwa. Ukibarikiwa. Uona waradhimo. Mama yako asiendelee kulalia gunia. Maito wako takati na mbere gukomagira myaro. Ikonia. Uliza mwenza kwa mama yako analalia nini? Tamulie maito kwa akomagira kini. Na ndugu yako. Na dada yako. Mwali wa maito. Bwana asifiwe. Madhani ya roho. Inua mkono useme nibarikiwe. Oya guwa kone guru uge dadhimo. Mambo ya badirike. Maodo magaruruke. My prayer is. Iho ya reakua niyate. May my presence in this church. Ya kwamba uwepo wangu katika kanisa hili. Change somebody's life. Badilishe maisha ya mpuka. Bwana asifiwe. Wadhani ya rogo shu. I pray that may my presence in this church. Kwamba uwepo wangu katika kanisa change hili. Change somebody's life. Kubadilishe maisha ya mpuka. See, we said we are going to become men of value. Tulisema kwamba tutakuwa watu wa dhamani. Wakapi wagetaka their presence here. Hey, change the life of people here. Mutulele wadu woku. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. And because I'm raising men of power. Na kwa sababu ninalea watu hodari. Watu wale watakuwa hapa watabadilika kwa sababu ya watu wengine. Bwana asifiwe. And that is why you are seeing we are giving money. Bwana asifiwe. So we give money in the morning. May your presence change. Uwepo wako ubadilishe. I was telling people in the morning and I'm not bragging. Nilikuwa naambia watu asubuhi na sio eti ninajisifu. But I went to the church in our church in Limuru. Nilienda kwenye kanisa letu la Limuru. And they are building a sanctuary like this one. Na wao sasa wanajenga kanisa kama hili. And because I am their senior, they told me to go and break the ground. Na kwa sababu mimi ni kiongozi wao wakaniita ili niende nianzishe msingi. So breaking the ground, what does it mean? Kuanzisha msingi. And in my mind I said, am I only going to pray and then leave? Na nikajiuliza katika mawazo yangu, je, nitaenda tu na niombe? And as I was preaching, na nilipokuwa nahubiri, I told them we can build this church. Nikawaambia tunaweza kujenga. Me included. Hata mimi nikiwemo. Bwana asifiwe. Because your presence can inspire people to do things they cannot do. Kwa sababu uwepo wako unaweza kuwatia watu moyo wa kufanya kitu ambacho pengine hawangeweza. Uza mtu mwambie your presence. Uwepo wako can help people. Unaweza kusaidia watu to do things they thought they cannot do. Kufanya mambo ambayo walifikiria hawawezi. And I asked the contractor, how many columns are there in this church? Na nikamuuliza mjenzi, tuna vizingiti vingapi katika nyumba ambayo mna. And he told me about that. What is the cost of one coral? He told me about 40,000. So we only need that people to erect these corals. And this house is almost complete. Then I started asking, so we are more than 30. Bwana asifiwe. Bwana ni roho. Na sasa nikajua nimejiweka kitanzi. Narudi na amenya nimejiweka kamba. Wacha sio kitanzi, kitanzi mtu amekuwa. Si ndio? Kitanzi ni mtu amekuwa kabisa. Lakini ni kama nimejitrap mimi mwenyewe. Ili unita dai kila kiana ine. Nidai kila nita kiana ine dai kila. Si ndio? Na ni lazima nijiokoe. Na rudi nokinya deru the hall. Ati ni lazima nijifanye nini? Lazima nijitoe. Nijiokoe. Bwana asifiwe. Bwana ni rogosho. Na hao ni kama walikuwa wanahitaji nabii. National nitametere ile munafi. Praise the Lord. Bwana ni rogosho. And I told them we are going to build this church. Nito kwa kaka nidoi. Bwana asifiwe. Bwana ni rogosho. Nikasema wacha tuanze kujenga. Na kimene kitu mbili. Sikuwa na pesa hata sasa zinazo, lakini nikasema mimi nitajenga moja. 40,000. Yari na besha no genye kuhe no hindi okiuga neko rutagiri miro kwena. Bwana asifiwe. Bwana ni rogo osho. Wakapi watasimama. Nenga na meko rogama. Sasa wakaanza kuchibuka. Hadu makiajia kurogama. And within 10 minutes. Na kwa kahida kadagi katayiko. Tulikuwa tumeresi 1.2 million. Wali na milio niye mwena kini na magana meri. Bwana asifiwe. Bwana ni rogo osho. Wali hitaji tunabi. Medaga omu. Mwapie mutu. Your presence in this church. Uwepo wako katika. Your presence in this church uwepo wako katika kanisa can change the situation. Uweza kubadilisha hali. May my presence uwepo wangu in this church katika kanisa
change the situation. Hallelujah. Hallelujah. When you realize that your presence can make a difference, you seize the opportunity. Unanyakua ile nafasi. Bwana asifiwe. Bwana ni arogosho. Sasa hata tulipoanza walipokuwa wakiuliza kwani tulitembelewa na nani? Bwana asifiwe. Anazungumza na milioni moja. Arario huo. Na nukta mbili zinafanya nini? Your presence makes a difference. Na chairman was very confident. Na chairman yuko na umiri. Ata kesho yake wakaanza kujenga. Na rushuru ruru yake yaga makiajiria. Praise the Lord. And I want to tell you, chairman. Na ningependa kukwambia chairman. Do you know we can start even painting this church tomorrow? Do you know pesa zimeanza kuwa hata pesa pengine zimeanza kuingia? Praise the Lord. Because the presence of these people will make a difference. And I want to tell us, live to be missed. Guza watu wawili uambie, live to be missed. And for the good, live to be missed. Don't go to the grave with all the potential. With all the potential that you have. Usiende katika kaburi na uwezo wako wote. Na mtu mmoja nilikuwa nikisikiliza alikuwa anasema watu wale wa maana na mtu mwendani kakitilewa watu wale afata hawahitaji kaburi iwekwe kale yale maandishi matifataraga kiruo madi kwa maria madi na bimi niliona kwa nini watu hawa wengine akina wangali madai hawatafuti ujui kaburi yao na nikimuona gatu wa mwiu watu meigwe tata wangali madai ukiona bibira yao kuna mtu anajua kaburi ya wa madai ui bibira ya wangali wa madai na matiba na ya matiba na jojo ya jojo au watu walifanya nini walipo wanajua. Ndile mafu ile mekili ya tena. Walifanya nini? Huh? Walichomwa. Sidiyo? But can we forget Wangari Maathai? Lakini tunaweza kumsahau Wangari Maathai? Are you listening to me? Ine muradi kiriria. They don't need a tube. Hawahitaji maandishi yale. With inscription. Yeah, maandishi yale kwenye kiwe. Ati alizaliwa wakati huu. Ati alizaliwa lina. Akava wakati huu. Agekuwa lina. They have left a legacy in our hearts. Wameacha hadithi yao katika mioyo yetu. May God leave a story in people's, leave your story in people's hata hearts. Hata wewe wacha hadithi yako katika mioyo ya watu. Inua mkono useme may God. Mungu. Leave my story. Wacha hadithi yangu. In people's hearts. Ndani ya mioyo ya watu. Ukiangalia katika kitabu unakuta watu waliishi miaka mingi sana. Ukirona thingi waifu kunyuko na tumatu ile miaka mingi. Waliishi miaka mingi. Makitura miaka mingi. Lakini tunaambiwa ya kwamba walizaliwa lini? Noni tuira kuonmashi alilwa lena. Wakazaa. Makishiara. Wakaishi miaka hii. Makitura miaka eno. Alafu wakakufa. Leave a story. Acha hadithi. May God help me that I may seize opportunity. Ya kwamba nitachukua nafasi. The Bible says Noah was a righteous man. Biblia inasema kwamba Nuhu alikuwa mwenye haki. And he saved the world. Na akaokoa dunia. Abraham became the father of faith. Abraham akafanyika baba wa imani. Joseph saved his family. Yusufu akaokoa jamii yake. Moses redeems the children of Israel from their bondage. Akawakomboa wana wa Israeli kutoka kwa utumwa. Joshua fought for the children of Israel. Yoshua akawapigania wana wa Israeli.
you can also make a difference. Hata wewe unaweza kuleta say, tofauti. I can also make a difference. Ninaweza leta tofauti. Hallelujah. Hallelujah. How many are ready to make a difference? Ngapi wako tayari kuleta tofauti? Say, God help me. Sema Mungu nisaidie. To make a difference. Nilete tofauti. Because you have a future and a purpose kwa for me. Kwa sababu una hatima na kusudi kwa sababu yangu. Hallelujah. Hallelujah. All of us are writing our own stories. Sisi sote tunaandika historia yetu. And may God help us. Na Mungu atusaidie. Let us seize the opportunity that the Lord has given us. Tunyakue nafasi ambazo Mungu ametupa. Na tunapofanya kazi na tunapoishi. Na hedira tunaruta wera na hedira tugutura. We are not competing among ourselves. Hatushindani baina yetu. People who compete are insecure. Watu ambao wanashindana hawajiamini. They are insecure. I am not insecure of anybody. Hey, mimi, sina wasiwasi I'm fighting my own battle. Mimi ninapigana vita vyangu binafsi. I'm doing my assignment. Ninafanya kazi yangu. Usishindane na mtu. Usijoke hora au usishindane. Wewe ni kazi yako unafanya. Wewe ni wira wa kurani. Sema Bwana, help me to finish my assignment. Mungu nisaidie nimalize kazi yangu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. And more than that. Na zaidi ya hiyo. Build the kingdom of God. For the Bible says, seek ye first the kingdom. And all these other things shall be added unto us. May God give you joy. Even as you live. May God bless you like Abraham. In the name of the Lord. And may the blessings of the Lord upon your life. Make you rich and never bring sorrow to you. Let's stand up on our feet. And we are going to declare this in our lives. We declare these blessings upon ourselves. Inua mikono yako. Na ikiwa kuna kitu unaweza kumwambia Mungu, mwambie Mungu. Help me, help me. In the name of the Lord. We thank you. We bless you. Thank you, Jesus. Asante, yes. Yes, we want to thank God. Lift up your hand, we thank God. Usitishwe na jambo katika maisha yako. Usitishwe na jambo katika maisha yako. God knows you by your name. In the name of Jesus. Whisper a prayer before the Lord. Sema jambo mbele zake Bwana. Sema kitu mbele zake Bwana. I don't know the battles that you are facing. But we are more than conquerors in the name of the Lord. Enda mbele zake Bwana. Mwambie Bwana niko hapa. You know my name. You know me well. In the name of the Lord. In Jesus' name. In Jesus' name. Break my doors. Break my barriers. Break the doors that are stopping me to access your blessings in the name of the Lord. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. You are not in competition. You are not competing with anybody. Yes. But you are fighting your battle. And the Lord is with you. I want to pray with somebody who feels like you need a very special prayer. And they lift up your hand wherever you are. And then we give you access to the front. And we pray with you. Anybody who need a very special prayer. I don't know the battles, the struggles, whatever it is. We are going to pray in the name of the Lord. And we are going to release a blessing upon your life. We are going to declare a breakthrough. And we shall condemn every tongue. Every tongue that has ever spoken against you. Every plan that the devil has planned. We are going to dismantle and to confuse the camps of the enemy. In the name of the Lord. I confuse the camp of the enemy now. Yes, I paralyze all his operations. His angels and his servants. I let
render them useless. And I declare in the name of the Lord that you are more than a conqueror. And this battle is not yours. It might be the battle of your health. It might be battles in your families. It might be battles in your place of work. It might be battles in your life. It may be struggles in your mind. But I declare in the name of the Lord, you are winning these battles in the name of the Lord. Let me ask elders and pastors, come forward and let's pray with our brothers and sisters. Let's declare a breakthrough. Let's declare no limitation, no barrier, no battle, no weapon waged against you shall prosper. No word that is spoken against you that will prevail. I cancel that word. I cancel those words now in the name of the Lord. Lay your hands on them. Lay your hands on them as you pray with them and you pray for breakthrough. As you pray for breakthrough, Father, in the name of Jesus, every stubborn spirit, that is pursuing them now, that is pursuing my brother, that is pursuing my sister, that is pursuing them, I paralyze it and I cast it out. I tell you, devil, you have no portion in the life of our sisters and brothers. They are bought and redeemed by the precious blood of the Lamb. And they are not captives. They are not captives. They are not captives. They are set free. You are set free in the name of the Lord. You are set free. You are free. You are free from every bondage. Every bondage of sin. Every health problem. It is broken now in the name of the Lord. In a stubborn spirit that has been pursuing you, I stop it now in the name of the Lord. And I pray that in the name of the Lord, I pray for spirit of acceleration. May the Lord accelerate your life to your destiny. I open doors for you in the name of the Lord. May doors be opened in the name of the Lord. In the name of the Lord, every bronze gate is cut open in the name of the Lord. In the name of Jesus, Father, I thank you because you are doing it. In Jesus' name, in Jesus' name I pray. In Jesus' name we pray. Amen. Receive your miracle. As you go back to your seat, the Lord is doing it. The Lord is doing it. Be comforted now. Be comforted now. In Jesus' name. We thank you, Jesus. Somebody has a thanksgiving.